mulheres, no momento de grande, a luta taça, rapa su, rapa su, rapa su, rapa su, rapa su, rapa su, Tafadhali wale wote ambao wanataka kuzungumza, tukaweza kujiunga na mtarajiwa Nairobi, my lovely leader wetu mheshimiwa Miss, viongozi ambao wametembea na mheshimiwa Patrick Nyoro kwa kofia ODM. Hiyo sauti haitoshi baba. Baba kupi sababu nataka kupeana wakati wa kuzungumza. Kwanza tunaanza kwa utaratibu ufuatao. Tushukuru baba kwa kufika wetu, shujaa wetu mzee Lawrence Sifuna. Wengi mnajua ukweli si kweli? Kipindi cha haraka sana. Kipindi cha haraka, tumemaliza maombi, tunaenda kwa introduction. Tuko na constituency 9. Kwa karibu baba. Tuende kwa utaratibu. Constituency ya kwanza, Mandalio. Chairman Mandalio, solo. Mtu wa pili kwa introduction, wale ambao wana kiti kwa tiketi ya ODM. Hata tukiwaruhusu members na tafuta candidates. Kaa chini kidogo. Kwenye simu Mandalio anataka waone ndio. Maybe kama tutafika mahali partners wakikuja wanaenda kivyao na sisi pia. Pigeni makofi ya kutosha. Asante sana. Utaomba nikushikie ama utashika? Haya! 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 Haya!